Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna ya ku-enable legends color. Kwenye Adobe Photoshop kuna color nyingi sana ambazo watu wengi hawazijui. Kwa hiyo kupitia video hii ndogo au fupi nitakuelekeza namna ya ku-enable legends color ili uweze kutumia rangi nyingi zaidi kwenye programu yako ya Adobe Photoshop. Kuna rangi nyingi sana ambazo zimejificha, wengi sana hawazijui, lakini leo nitaenda kukuonyesha namna ya kuweza kupata legends color ambapo kuna millions of color. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza namna ya kuweza kupata rangi nyingi kama hivi ambazo zitakuongezea ubunifu kwenye kazi zako. Asante sana. Kwa hiyo nitaenda kufuta hiki ili niweze kukuonyesha. Utakachokifanya ni kwamba ukishafungua kazi yako au upo tayari kwenye hii kazi yako au karatasi yako, utakachokifanya ni kwamba utatafuta kitu kinachoitwa swatches. Kama hapa swatches yako hauioni, njoo hapa kwenye window, Ukishakuja kwenye window utafuta neno swatches. Hii hapa mimi nimeshaliona, utabonyeza. Ukishabonyeza swatches itakuja hivi. Unaweza kupunguza ukubwa, ukapunguza hivi, ukaileta hapa, unaweza kaileta hapa, ukaiachia hapa. Utaona hizi rangi za swatches color ambazo ni nyingi sana, utaziona hapa. Utakachokifanya wewe, njoo huko kwenye pembe. Ukishakuwa kwenye swatches, hakikisha upo kwenye swatches. Njoo huko pembeni kwenye hii mistari mitatu, kama unaweza kuiona mistari mitatu, bonyeza hapo mara moja. Ukishabonyeza, shuka chini kabisa mpaka sehemu iliyoandikwa regions swatches. Hapa kwenye regions swatches utabonyeza mara moja, utasubiri. Utaona tayari imekuwa added hapa, regions swatches imekuwa added. Utakachokifanya utakuja utai scroll au utaibonyeza huu mstari ambao umeangalia kulia. Bonyeza mara moja, utaona rangi ni nyingi sana ambazo utakuwa unachagua. Sana sana huwa napenda mimi kutumia Phantom Color Bridge Uncoated hii hapa, ambapo kuna rangi nyingi sana. Rangi ni nyingi, hizi rangi nyingi. Kwa hiyo utatumia wewe, rangi ni nyingi mno, haziishi. Rangi ni nyingi, ni wewe tu kufanya creativity zako. Rangi ni nyingi zilizofifia, zilizopauka, zinazong'aa. Kwa rangi ni nyingi sana ambazo zitakuongezea ubunifu kwenye kazi zako zaidi. Kwa hiyo humu kote kuna rangi, Ninapendaga sana kutumia hii, ina rangi nyingi. Utakachokifanya wewe kwamba utakuwa hapo na unakuja unabonyeza eneo unalotaka. Kwa mfano hapa utakuwa una double click tu au unabonyeza tu mara moja hivi, rangi na apply yenyewe. Kazi yako ni kubonyeza tu, unaangalia rangi gani unayotaka wewe kuibadilisha hapo au kuitumia. Utakuwa tunabonyeza mara moja hivi, una apply. Kikubwa hakikisha kwenye background yako hapa umeweka hii solid color. Kwa mfano nitaifuta hii background yangu. Nitaifuta. Utakachokifanya, njoo hapa, tengeneza solid color. Njoo hapa kwenye hii tunasema adjustment, kwenye adjustment layer hapa, bonyeza mara moja, alafu njoo kwenye solid color. Chagua rangi yoyote kwa sasa hivi default. Chagua rangi yoyote, unaweza kuchagua hata nyeupe, utabonyeza okay. Baada ya hapo utatumia hii swatches color kuanza kubadilisha rangi yako. Hakikisha uko umeselect layer yako husika ya hiyo solid color, alafu utakuwa unabonyeza rangi unayotaka wewe iapie au ionekane kwenye solid color yako background. Kwa hiyo hapo inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi zako kwenye ubora au kuangalia rangi inayoendana na mazingira wewe ya kazi yako. Inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hapa utakuwa na uwanja mpana. Ukiona hapa rangi let's say labda bado hazina ushawishi, utakuja kuangalia eneo lingine labda Phantom solid color coated 2. Utafungua hii, utaangalia hii kama inakufaa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya ku-enable swatches color au kupata rangi nyingi zaidi kwenye programu yako ya Adobe Photoshop. Asante sana, bye bye.